Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na hivi sasa tuangazie maafa ya mafuriko. Watu wanne wamefariki kufuatia mafuriko katika kaunti ya Nairobi. Kulingana na gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja, juhudi za kuwatafuta watu wengine sita walioripotiwa kutoweka zinaendelea. Katika kaunti ya Machakos, watu wawili wameaga dunia kufuatia mafuriko katika mtaa wa mabanda wa Kwa Mangeli huko Athiriva. Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku yalisababisha uharibifu mkubwa katika maeneo kadhaa ya humu nchini, huku barabara kadhaa zikiwa hazipitiki. Idara ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini imeonya kuwa mvua kubwa inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali kote nchini. Ndivyo hali ilivyokuwa kufuatia mvua iliyonyesha katika maeneo tofauti nchini usiku kucha. Kibra, Lindi, Mathare 4A na Mathare North, Babadogo, Idurai na Zimmerman ndio maeneo yaliyoathiriwa zaidi Nairobi. Kulingana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, watu wane walifariki. Where the structures need to be cleared, they must be cleared, no matter whose it is. And that's why I have thanked those in the informal settlements have been more cooperative. But those higher up in Kileleshwa, in Lavington, in Kilimani, we will just have to use force, unfortunately, because it is about saving lives. Tafadhali msingoje kusongeshwa. Kama pale huko jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe? Leo labda mvua itakuwa zaidi. Serikali ya kaunti imeanza kufungua mitaro ya kusafirisha maji katika kaunti ndogo 17 jijini na kutoa misaada ya kibinadamu kwa zaidi ya watu 1,060 walioathiriwa na mafuriko. Kwenye barabara ya Thika, wasafiri walikwama kwa saa kadhaa baada ya sehemu ya kahawa sukari kufurika. Madereva walilazimika kutumia upande usiofaa wa barabara, hatua iliyosababisha msongamano uliochukua zaidi ya saa 5. Tumekuja hapa saa 9 usiku. Gari hapa imekunywa maji. Paka saa hii hatujatoka, bado tujajitahidi. Tatizo kwa hata wenye wanaenda class, kama kuna wenye nimepeleka wanachelewa na mtihani. So imetuadhiri sana. Watu wanateseka sana, maji imefurika, daraja imefunikwa na maji. Tafadhali tunaomba serikali tusaidie. Mashida watu tumepata leo, hatujaipata kwa karibu kama miaka 20 imepita. Inaonekana drainage ya inchi inastahili angaliwe kwa umakinifu sana. Mafuriko hayo pia yalifanya sehemu ya barabara ya Namanga isipitike baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kuzamisha daraja la pekee linalounganisha barabara ya Mombasa. Kamishna wa kaunti ndogo ya Athi River Patrick Mwangi alisema mafuriko hayo yalisababisha vifo vya watu wawili katika mtaa wa mabanda wa Mangeli. Nasikia kaunti inaambia watu muhame. Hii kuhama, watu wanahama wapi? Ni mzuri kuwa na mikakati mizuri ya tukiambia watu wahame, tunajua wanahamia wapi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imesema mvua ya mvua itaendelea kunyesha kwa kipindi cha siku 5 zijazo. Nancy Okware, Darubini.